tubusan, unataka jojo tubusan kulewa. Na mchagolo yule jamaa. Nani Oris? Diva na nini? Mbona sio leo Diva? Ni mkali wallahi. Mchagua yule yule jamaa. Anaja kudanganya. Jaribu ukidadi hiyo ni demo yani iko kwenye robot hiyo. Ah Omar, yeshi majebo. Ndio Omar. Abdalla umelipo Abdalla wapi? Abdalla. Jamaa twende alichukua bossar kwa kina Atmani, wale mazon. Oh. Atmani apa. Mamaliko fly mi siezi. Ashafika, ashafika. Tank, tunataka tank. Pija, pija na nyuma. Atupa mawe. Atupa mawe ndo utupiwa mu Malik. Ah, sha dead Malik. Uja dead bado, weza pijana bado. Ah, kuna diva mwingine hapa. Anapiga na kamera. Unajua anapiga na kamera. Mbona? Kamera gani? Kuna kamera. Sipige tu kamera, sipige. Ni sanitary, ni sanitary turret vitu gani ile? Sentry, sanitary. Epo John, iko kwenye L, sijui iko wapi. Niko hapa B, sijui msile bosi kwa kutoa maana naye bana. Ah. Niko na chaje junker queen. Era big boy. Hebu chukua kwa maana musili bana, watu bwaga naye. Ndani kaenda musili. Hajo mwana kivenu, mwana kivenu, asante musili. Kuna mtu naye. Azivunje tena, azivunje hizo sentry musili. Mpige home chance. Asante ndiye. Niko na musili kwenye gari, niko kwenye musili kwenye nini? Kwenye gari. Piga piga. Asha dedi bro, asha dedi. Hili, hili, pija ruwani musili, hili, hili. Atwani nyumako, pija uwe mshensi, asi dedi. Hey, atuwa mshali, atuwa mshali, ameenda. Diva, undoka, ameka bomo, ameka bomo, undoka bomo, Malik. Nadia, Nadia, Malik, usijali nikona wewe, usijali nikona wewe, jamaa. Hili, hili, musili. Kila kitu, rusha, wewe. Asa 5, asa, atwani jo, apimbo bubo na kamera. Pija. Na pija udemu mko wapi jamaa mko wapi? Aja naja naja na kitungo. Na respawn na respawn. Hai kwani. Mano bi. Kuna wapali kweli na hiki ni ushoga kwani. Mano mkubwa. Ah shit aniua yule bana. Ah kwa shampija. Right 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 hivyo hivyo. Ah kwa cha 99% nasema mimi niko hapa. Mimi niko hapa nasema niko hapa bana. Pijani si sentry. Pijani sentry amuzipigi. Manua yo heal. Ya mgilu jamaa. Kila kitu aliloni. Pinyo yo, pinya difa, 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 difa. Difa, difa inaenda, difa inaenda. Woi, yuko wapi timu yangu? Niko na wewe kwa sana. Kuna jamaa, kuna jamaa nyuma, kuna jamaa nyuma. Waja tu waja. Ah, napiga vipi hivyo? Musideli, musideli. Kanda ni box. Musideli bana mama. 99%. Ah! Kanda ni. Jamaa Veno magu ingia kwa box kuna Omari. Angalia jamaa sasa hicho ajua. Sasa hicho ajua atafanya nini jamaa? Sasa hicho ajua atafanya nini? Tulikuwa na D+ kombe. 43%. D+. Watoto wana. Sasa hicho ajua round mbele, round mbele. We must check it. Wana hila washensi. Shafika boy. Shafika. Wallahi wana hivi ma sentry, wana ma sentry washensi kweli. Viunje hizi ma sentry tuwasaidia. Wana heal, wana kill up. Pinja, pinja Atmani wewe, wani pima mimi. Atmani badala ingia ndani. Sintre, se... Kufa dogo bana! Kufa bwane! Undead pala. Naichukua, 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 mkwapi? Jaribu Johnny tuje pamoja, Johnny tuje pamoja. Wasimama tu. Aya, nadi. Maza, maza, maza. Uwe hapa mtu, aya, uwe hapa mshafi. Zima ili pale juu, zima ili kamera, zima ili kamera bwana. Kuna ingine siyo? Kuna ingine? Arusha mshensi. Jamani ka kamera kila mahali. Kuna mtu hapa mbele. Sensi maki pale, oh kumbe za maki. Ile ina right. Shambwa. Shambwa. Hii vai waja. Ah, mazoea kamera. Shoot and move, shoot and move. Kuna right, right mwingine. Asante, asante Musili. Pige, pige. Wewe. Andala. Nenda, nenda. Bado bado hajaenda, bado hajaenda Musili, bado hajaenda. Nenda. Shamboga mwingine. Alikuwa na focus pa kwa. Pija huyo. Huyo. Kana wali. Nyumako. Mamua. Ah. Nyumako wali. Sasa pigeni hizo vitu bana. Ah.
uko 40% relax. Msiwache waingie. Asante kwa. Bashtubu niko na wewe Bashtubu. Bado, bado demo mpige tu video. Mpige usichana Bashtubu mpige udemo bwana kalale wewe. Simone. Naja boys. Naingia hapo ndani. Naja naja Omari. Ule pale Musili asante. 57% 57 57. Sentry. Niko hapo sentry. Oh, unaivoje. Pige udogo. Pige umbea fly, umbea fly mpige. Mimi mbea fly mpige pia wote hapo. Naenda naenda naenda. Musili tumia HP, tumia HP. Tule uko na mimi, auende mbali, auende mbali. Bomu laja. Uko na mimi. Asante. Bashaba uko na mimi wewe. Ah, ame kama sentry au mchance, ame kama sentry kweli. Napigwa na watu wengi baje bado. Hamna neno, we got this. Pige ole. Asante. Shaenda sasa. Ah, nyuma hapo. Ipo, Musili. Ipo, tulia. Ah, 100%. 100 jamaa tulia. Usife. Napija wote, double kill. Hapo pengine. Naja. Sentry. Asante. 100%. Sasa sinakwambia, we got this. Akupita. Bado. Kama kawaida naongoza kills. Kwangu ndo kwa mimi, basha macho. Wewe. Unasemenda ukolesi. Angushipa kama liga angushinda. Washafika, go right, top right. Awezi wapiga wanaika ile kitu. Uyo, shafika mwenye kufly. Vute Musili, asante. Kuna mwingine juu. Shamua. Pigeni makamera. Oza hizo kamera. Nyumako. Musili, upige Arwan Musili. Na kuhili lakini napigwa kweli. Jamaa mkwapi? Pija demu, one shot. Musili, cho. Demu. Kamera Musili. Demu, Musili. Oh, I'm sorry. Namona. Asha redi. Demu yuko one shot, nenda kwa lale dog, yeah. Asha regea. Musili, itza tena. Pija. Kufwe. Atwani, goja kuhili, atwani. Kufwa kuhili. Kapili nyo. Balasina suti. Ya, goja yu trambo likinya, Musili. Iko pase tinga. Jo hapo wewe. Mimi mkubwa. Acha rushe boli, narushe uamua. Bali kama bwana sina suti. Nao wao kwa shot, Johnny. Tipo. Mwingine amekuja hapa jamaa. Kamera, zima kamera. Eh, Mariki waenda. Unajua. Hajaitisha shaded. Chapiga. Kitu bana, lakini. Wanapiga vipi? Yao itapiga, wao itakukumbia. I'm in the vicinity. Me sure that's what I'm saying. Yarip kumfuta. Achade. I'm going to go to the camera. Supamodi. Nimeondoka. Niko na supamodi. Yaani pat. Wewe ufanya nini? Kashangaa wafanya mambo. Bado uko juu. Kuna mwingine nyuma. Ah, huyu ashaenda mwenye kufly. Mbona mambo afungika? Nashangaa pigana naye mambo afungika. Ah, jamaa jihil. Kuna mtu juu. Kuna mtu juu. Kamera shondoka, Pale kichonjo. Mina kuhili wewe mbali. Anzo Asashi, pide yule. Anzo. Anzo Asashi. Arusha bomu. Toka hapo. Niko nae. Waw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 
Mali kitisha yo. Wakolo hazo hazo. Wakwawili wakwawili musili wala hiyo meacha. Hiyo meacha. Best play mimi, best play mimi. Hakuna, hakuna. Mendo na list skills. Mendo na angalia musili mendo mwenyewe. Mendo mwenyewe. Umekufa mara 10. Eh? Hata sisi sisi. Hatupiga sote wao. Musili hata kuhili. Ana kikisu chake cha God of War sijui.